Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, na kukaribisha sana katika kipindi kingine cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Hivi leo tuko katika somo la nane katika kitabu hiki cha kutafuta marafiki kwa ajili ya Mungu, furaha ya kushiriki katika utume wake. Kitabu tunachokiangalia katika robo hii ya tatu ya mwaka 2020. Na somo letu la leo linasema kuhudumu kama Yesu alivyohudumu. Naamini utabarikiwa sana ukiungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika kipindi cha leo. Na kama ilivyoada, niko nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka katika idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Wachungaji, karibuni sana kwa mara nyingine. Asante. Nashukuru sana. Na mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli, kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuletea kipindi cha leo ninakukaribisha sana. Na tunapoanza, mchungaji Mika atatupatia ombi la kufungua. Basi tuombe. Mungu wetu mtakatifu, muumbaji wetu, Mwokozi wetu, mtegemezaji wetu, tunafurahi kumetupatia fursa nyingine kwa ajili ya kutafakari neno lako. Tusamehe kupungua kwetu, tuaomba Roho wako akatuongoze. Mbariki mtazamaji mpendwa ili anaposhiriki kipindi kiwe baraka kwake na kwetu sisi pia, katika jina la Yesu. Amen. Amina. Nakushukuru mchungaji Mika. Sasa tunapoanza somo letu la leo, kuhudumu kama Yesu alivyohudumu, mchungaji Tuvako, ni mbinu gani itakayoleta mafanikio ya kweli katika kuwafikia watu? Nakushukuru mwenyekiti. Somo la leo litakapoanza kujibu swali hili, nadhani litakuwa limetufikisha mahali pa juu sana. Mbinu inayoweza kusaidia kufikia mafanikio ya kweli katika kuwafikia watu, inaonekana katika somo la juma hili, kuanzia kwenye aya ya kukariri, fungu la kukariri, ambayo ni kwenye Mathayo sura ya 9 mstari wa 36, anaposema, na alipowaona makutano aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Huruma ambayo inadhihirika kutoka moyoni mwa Yesu. Anaonekana kwamba aliazimia kuwatendea kile ambacho kilikuwa ndicho kigezo cha huduma ambayo inabidi tujifunze katika hiyo. Na namna aliyofanikiwa ni kwamba hakukomea tu katika kuwahubiri, aliwafikia kimwili, aliwafikia pia kiakili na kihisia. Na kwa namna hiyo iligusa, hata kwa namna hiyo sasa baada ya hapo ujumbe wa kiroho ulipata nafasi. Napenda maelezo yaliyopo kwenye ukurasa wa 89 pale, kwenye paragrafu ya pili inayosema, baada ya kuwaponya wale wenye ukoma na magonjwa wa namna zote ambao wametajwa, kama ambavyo tutaona katika aya kadhaa katika somo hili la juma hili, anasema hii ni kwa sababu watu walipoona kujali kwake kwa dhati walikuwa tayari kusikiliza ukweli wa kiroho aliofundisha. Ndio maana alifanikiwa. Mbinu ya Kristo pekee italeta mafanikio ya kweli katika kuwafikia watu. Mwokozi alijichanganya na watu kwa namna ambayo ilionesha dhahiri kuwatakia mema. Aliwaonesha huruma, alihudumia mahitaji yao, wakamwamini, ndipo alipowaambia nifuateni mimi. Nikomee hapo kwa sasa. Nakushukuru mchungaji Tuvako. Ndio mchungaji Mika. Amekomea hapo, lakini nadhani kuna kadondoo kako ukurasa wa 96. Naam. Ningependa nisome pale ibara ya kwanza pale, sehemu imeandika muhtasari. Maneno ya Yesu yalikuwa na mguso katika maisha ya watu aliyokutana nao, kwa sababu maisha yake yasiyokuwa na ubinafsi yalipatana na maneno yake. Amina. Mafundisho yake yalibadili maisha ya watu, kwa sababu matendo yake ya upendo yalitokana na mafundisho yake. Ameandika hii kwa namna ya pekee sana. Kama matendo yake yasingepatana na maneno yake, asingekuwa na mvuto, angelikuwa na mvuto mdogo kwa watu waliomzunguka. Na anasema kuna msemo wa zamani, matendo huongea kwa sauti kuliko maneno. Kwa hoja hapa ni kwamba
mvuto au mguso wa maneno ya Yesu ulitokana na ukweli kwamba hakuwa na ubinafsi. Hata leo tukiwa na kiongozi ambaye tunadhani hana ubinafsi, anakuwa na mvuto sana. Kila mmoja anataka huyo awe kiongozi, maana wengi wanajaribio kuwa na ubinafsi. Lakini pia anasema maneno yake, yani matendo yake yalipatana na maneno yake na mafundisho yake. Ametumia mafundisho yake yalibadili maisha kwa sababu matendo yake ya upendo yalitokana na mafundisho yake. Hiyo tu mwenyekiti nitaka kuongeza. Nakushukuru sana mchungaji Mika. Ndiyo mchungaji Tuvako. Mwenyekiti, tunaendelea kuliweka hili somo kwa namna litakavyokaa. Na pale katika ukurasa ule ule wa 96 kuna kauli pale ambayo inachukua dhima. Anaposema somo la juma hili linakazia umuhimu wa huduma ya kujitoa kafara ambayo kwa ujumla wake inawalenga wengine. Ikiacha alama ya kudumu katika maisha yao, na nasema tutaangalia mtiririko wa upendo katika kutoka katika moyo wa Yesu kama njia yake kuu ya ushuhudiaji. Nawashukuru sana wachungaji kwa utangulizi huo mzuri. Sasa tunajifunza nini kuhusu mwingiliano wetu na ulimwengu, mchungaji Mika? Asante mwenyekiti, niseme tuna mengi ya kujifunza kutoka kwa Yesu kuhusiana na namna ya kuingiliana na watu au kushughulika na watu ulimwenguni. Nadhani hata hili neno kuingiliana nalo halitoshi sana. Kiingereza nasema interaction, ya Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Na katika moja ya aya ambazo zimewekwa kwenye somo letu leo ni ile ya Mathayo 9 mstari wa 13, anasema kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi ili watubu. Tamko la kwanza la au kitu cha kwanza sikujifunza kwa Yesu ni kwamba ali watazama watu kwa kutazama mazuri yaliyo ndani yao. Hakuwatazama watu kwa kuangalia makosa yao. Alitazama, mwandishi alitumia, aliangalia mambo mema ndani ya watu daima. Hakuna mtu mmoja ambaye, yani, ukimtazama hutakosa kosa au kasoro. Yesu alitazama alafu akaona namna ya kujenga katika yale mazuri. Hii na maana alikuwa radhi kuchukuliana na watu ambao walionekana hawafai katika jamii. Na aina hii ya msimamo ilikuwa tofauti sana na msimamo wa watu wa dini, viongozi wa dini wakati wake. Wao waliamini kwamba inabidi ukae mbali na watu waovu. Wasije wakakutia unaje. Actually kuna dondoo unafikiri hapa ameweka. Anasema dini ya waandishi na mafarisayo na masadukayo ilikuwa ya kujiepusha. Mawazo yao yalikuwa fanya yote uwezayo kuepuka kugusana na dhambi. Ingawa hakuwa na dhambi, Yesu aliingia katika shimo la nyoka la ulimwengu ili aukomboe. Sio ajiepushe nao, yeye alikuwa nuru ya ulimwengu. Sasa wao waliamini ujitenge, na tuna mfano kwenye eneo la walimu juu ya mtu ambaye sijashika jina lake. Simon Stylites. Anaitwa Simon Stylites, ambaye anaonekana alikuwa mtawa wa huko Syria. Yeye aliamua kukaa juu ya nguzo nguzo ndefu kwa miaka 37. Unajua nimesoma hii hata sikuelewa. Anakaa pale juu isi akagusana na watu hapa. Na watu wanakuja. Unajua hata nisome kidogo hapa mwenyekiti, anasema kama mtawa mwenye kujinyima anasa za kimwili alitumia siku hizo akitafakari, akiomba na kufikiri juu ya mambo ya Mungu. Mara nyingi watu walikusanyika kuizunguka nguzo ambayo alikuwa juu yake. Walimtazama huyu mtu mtakatifu kwa mabano. Na nyakati zingine walimuomba ushauri. Sifa yake ilienea katika eneo lote la jirani, na wengi miongoni mwa watawa waliiga mtindo wake wa maisha. Kanuni moja ya msingi ya hawa wanaojitenga na watu na kujinyima anasa ilikuwa ni imani kuwa
Umoja wa ndani pamoja na Mungu hupatikana kwa kujitenga na ulimwengu. Hawa wao walifanya hivyo. Watawa. Watawa kwenye mabano. Unajua kukiwa kwenye mabano maana yake ni kwenda, ni vizuri kusema walioitwa. Au waliokuwa na waliofahamika sana kama hivyo. Inaweza isimaanishe. Kinyume chake ni kwamba neno la Mungu linafundisha kwamba tujitenge na uovu. Wao walijitenga na watu. Lakini mwandishi amependekeza kwamba staili aliyotumia Yesu na ambayo huenda ndio tunapaswa kuitumia ni sawa na kuwa na mtumbwi. Ukaweka kwenye bahari au ziwa. Unahitaji tu kuwa naweka kwamba haujatoboka, usije kaingiza maji. Na kwamba hamna maji ndani. Lakini ukae humo humo ndani. Kae humo humo ndani. Na hiyo ndio kanuni aliyotumia Yesu. Alijichanganya nao ili apate ainue ubora ndani yao. Ajaribu kuonyesha kwamba huyu ana hiki, yule ana hiki, yule ana hiki. Na katika sehemu hii ana si ajabu Yesu alizungumza katika Mathayo 5 mstari wa 13 14 kwamba ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Mwandishi ametoa pendekezo ambalo nilikuwa sijawahi kuliona mimi. Nilijua chumvi inafanya kazi ya kuhifadhi vitu visioze, lakini anasema katika zama zile ilikuwa ya thamani sana. Pokuwa unazungumzia chumvi, ilikuwa unazungumzia utajiri. Na kwa hiyo akasema, Yesu alikuwa anasema ninyi ni utajiri kwa dunia. Yaani ninyi ni wa thamani mno duniani. Na lakini alikuwa ana maana kwamba sasa chumvi ikikaa kule isipogusana na samaki kwa mfano, inamhifadhije? Kwa lazima uje iguse ule mguso. Au chumvi usipoichanganya basi kwenye mboga, haiwezi kuleta ile ladha na haiwezi kufanya ile shughuli yake ya kuhifadhi. Kwa hiyo ndio maana Yesu aliomba kwamba Baba situtoe ulimwenguni, bali atulinde tu na yule mwovu. Tunahitaji kuwa hapa duniani. Zamani nilikuwa mimi niko sikubaliani na wazo, unajua kulikuwa na hoja ya kwenda JKT. Baadhi ya watu waliamini kwamba kwenda JKT ilikuwa ni kwenda ni kujitia kwenye mazingira ambayo, kwa sababu walikuwa waruhusu watu kwenda kusali. Sisi tulienda, mimi nilienda JKT mwaka 89 pale Ruvu, nakumbuka vizuri. Kweli walikuwa waruhusu kusali. Lakini nilitafuta siri moja kwamba nitakuwa mwaminifu sana kwa kazi zote, alafu nitamwomba Mungu anipatie namna ya kusali. Sheria ya jeshi ilikuwa inatuambia unaruhusiwa kutoroka ila wasikukamate. na kwa tukua tunatoroka. Na kwa ushuhuda wa namna ambavyo tulijichanganya, namna nianze kutoa tu ushuhuda leo mapema. Kwa ushuhuda, siku moja mmoja wa wakuu wetu wa pale JKT, mkuu wa company sameja anaitwa, alinichukua makuruta, mnachukulia kwenda kusaidia kazi za kujenga sio kibanda chake na nini pale. Sasa ananiangalia, alikuwa anashangaa kitu kimoja. Kila walipoita kazi ngumu, watu wa kufanya kazi ngumu, mimi kwa kwanza kunyosha mkono. Kila tulipoenda kwenye gwaride, mimi nilikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kucholewa kwa kufanya vizuri. Hata tulipoenda kupiga risasi ile inaitwa nini, range, mimi nilikuwa miongoni mwa watu wawili waliopiga risasi zote kwenye kifua kile kilichowekwa mbele. Na kuogopa sasa. Usiniogope. Kwa hiyo alikuwa kumbe yeye anaangalia na huyu mtu najua ni mkuria. Kwa siku hiyo wakati naenda kwake sasa nafanya kazi kwake kule, nilikuwa nazienjoy, mimi nilikuwa naenjoy kazi tu, nimwambie Mungu nitazifanya kama ulivyosema. Na akaniuliza, hivi wewe una dini? Kaambia mimi ni Mwadventista. Wengine wamezoea kusema msabato, ni Mwadventista wa sabato. Akasema, nilikuwa najiuliza kulia gani liko hivi. lakini nikaona kwamba kule kuchanganyika kuliwapa nafasi ya kupata ule ushuhuda.
Amina. Wanapenda kuona. Nakumbuka mahala fulani kwenye kambi moja, sikuwepo hii, ila yule mkuu alisema watu wote wataenda kazini isipokuwa wale ambao wanadhani wao ni wa Sabato, kwamba Jumamosi watai kwenda kazi, waletwe ofisini kwangu. Watu wakajua ni fursa ya kutoka. Watu wapendi kazi. Watu wapendi kazi. Wene za mazaji kitino ni gundua hiyo. Hizi kazi za mikono watu wengi wapendi sana. Wakaja wengi. Akawaambia Tesa. Jeshi ya watu. Sio mateso ya kuwa. Mazoezi tu. Kuviringika chini. Kupiga push up. Hata kuinua mikono tu hivi. Wakapukutika. Anaambia mbaya ya nadhani atafanya kazi Jumamosi. Aende msiputeseke. Nadhani walibaki vijana wanne. Sikumbuki vizuri lakini ni wachache. Wengine wote waliondoka. Wale peleka hivi, peleka kule, fanya hivi, fanya hivi. Hawapigi, ni mazoezi tu, ila yanachosha na yanaumiza wakati mwingine. Baadaye akasema waletwe ofisini kwangu. Alipofika kule akaambia, ninyi sasa ninatoa amri za kila siku za kikosi. Mtaenda kusali. Nilikuwa nataka nitoe wale wa uongo. Unaona kuchanganyika. Yesu alijichanganya na hao watu, na anasema ninyi ni chumvi. Nadhani mkazo mkubwa unaosemwa hapa, ambao hata hatuwezi kuepuka na ni vizuri usisitizwe, ni kwamba nuru haiepuki giza, nuru huangaza gizani. Sasa dunia ni giza, ni wapi nuru inapofurahia? Si ni kwenye giza? Kitaka nuru, wewe chukua tochi yako nenda hapo nje uanze kumulika mchana. Hata tochi itakuwa inakushangaa. Yaani huoni, utafikiri haifanyi kazi. Lakini itumie wakati wa usiku ule giza totoro. Ndio utaona thamani ya ile tochi. Kwa nuru ile, sisi tunapowekwa duniani kama nuru, ndipo kazi yetu inaonekana kuwa effective. Na kanuni ambayo Yesu anatufundisha ni kwamba tujali watu, tuwape fursa ya kuona yaliyo mema ndani yake pale, tuyakuze, lakini pia ni kwamba tujiepushe na maovu, tuwe kielelezo. Ili yale tunayofundisha yapatane na yale ambayo tunayafanya. Nakushukuru sana mchungaji Mika. Sasa mchungaji Tuvako, katika kujichanganya huku, ni sawa kuwasilisha ukweli bila kujali hisia za walengwa? Nakushukuru mwenyekiti. Nikishukuru pia kwa ajili ya namna ambavyo tunamuona Kristo alivyosisitiza namna ya kuchanganyika na jamii, paka kaambiwa anakula na kunywa pamoja na wenye dhambi. Inatia moyo jinsi ambavyo tumeitwa kuwa faida kwa ulimwengu bila kutiwa doa na dhambi. Basi na katika swali hili pia, namna gani tunavyozungumza kuwasilisha ukweli bila kujali hisia, nadhani ndio swali. Labda nikumbuke mambo yafuatayo. Kwamba jambo la kwanza ni kwamba Kristo aliponena na watu aliongea maneno ya neema. Ndivyo maandiko yanatuambia. Mmoja wapo ya aya hizo ni Luka 4:22, inaposema walistaajabu maana maneno yalikuwa ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Maneno yenye neema. Na mimi nataka nikuulize, ya neema yanakuaje? Neno hili ambalo limetumiwa hapo ni maneno yanayobariki. Ni maneno mazuri. Tena nilishangaa katika Kiingereza tunatumia neno, linatumiwa neno grace ambalo limetafsiriwa kama neema. Lakini mara zingine neno hilo hilo ambalo linatokana neno la Kiyunani linalotafsiriwa kama grace ambalo tunasema neema, ni ndilo hilo pia linalotumika kwenye kumaanisha sifa njema au maneno mazuri. Maneno mazuri. Na hivyo Kristo akanena maneno yaliyopendeza, mazuri yenye neema. Ndiyo yaliyotoka kinywani mwake. Hivi kulingana na swali pia na kulingana na mwongozo wetu hapa, ninajifunza kwa Kristo ya kwamba kuna haja ya kuchambua kitu gani nikiseme, licha ya kwamba ukweli unaweza kuwa wazi tu, lakini nikisemeje?
tukumbuke kile ambacho tulikiona, nadhani ilikuwa ni somo la juma lililopita, kanuni za ushuhudiaji, ya kwamba ufanyeje unachokisema, namna unavyokisema na wakati unaokisema hicho kitu. Hiyo busara inaleta uwasilishaji wenye neema. Hivyo Kristo akafanya hilo. Lakini nakiona hiki kitu katika ukurasa huu wa 91. Katika Mathayo sura ya 8 ninamuona akishughulika na yule akida wa Kapernaum. Ambaye hakuwa hata Myahudi, anakuja kwa Bwana anamwambia, ukisema neno mtumishi wangu atafanyaje? Atapona. Anasema Kristo akamwenda, hiyo imekuwa sawa. Akastaajabu kwanza kidogo. Akastaajabu. Tukiangalia tuone kilichotokea, maana kilileta mshangao kwa Bwana Yesu. Maana kinatajwa kwenye Mathayo 8 mstari wa 5. Anasema hivi, Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 anakieleza alipokuja yule akida akamwambia haya 6. Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza na umwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja. Nitakuja nimponye. Ndipo yule akida akasema, Bwana, mimi na sisi stahili wewe uingie chini ya dari yangu. Lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa nini? Aya 9. Kwa maana mimi nikimwambia huyu, mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda. Na huyu njoo, huja. Na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Ndipo Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amina nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Ninachoguswa nacho hapa ni namna Kristo alivyochukua tabia njema za huyu akida na kuzikuza. Ana capitalize kwenye positive. Anasisitizia kilicho chanya. Anachukua kilicho chema na anaanzia hapo. Na kwa kweli ile ilitaka imani ya ziada kwa Mrumi askari kusema ninakuamini. Yaani Wayahudi hawajafanya hiyo imani kwa Yesu kiasi hiki. Lakini huyu ambaye sio ameonyesha hivi. Lingine ambalo niliona pale katika mazingira ambayo Kristo anaonyesha hiyo kauli na maneno yenye neema, ninaiona pia katika mazungumzo yake na yule mwandishi. Anatajwa kwenye kitabu cha Marko 12 aya 34. Ni baada ya huyu mwandishi kuja na kusema nifanyeje nipate kuurithi uzima wa milele. Nadhani tukiangalia pale aya ile kwenye Marko sura ya 12 anaisema hivi. Marko sura ya 12 aya 34 ndipo anapoitoa ile kauli mwisho. Lakini kabla ya hapo ni mjadala. Yule mwandishi anapokuja anamwambia aya 28, amesikiliza alafu akauliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Bwana akazitaja kwa ufupi. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako, vyote mpatie Bwana Mungu. Halafu ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Ndipo yule akasema, ndio umesema vizuri. Yule mwandishi akazipitia tena, akarudia tena kana akasema, umesema vizuri sana, wewe ni mwalimu mwema, kwa sababu umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wako wote, kwa fahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwa faa kuliko sadaka nzima ya kuteketezwa na dhabihu zote pia. Bwana akamwambia, huko mbali na ufalme. Sasa hili likuwa likitusumbua. Hata kuna, nadhani kuna somo tuliloliangalia majuma machache yaliyopita, tulipomkuta akisema, Bwana Yesu akimwambia hauko mbali na ufalme. Sema, yani how close? Huo mbali ni kiasi gani? Lakini kwa lugha ambayo ingekuwa hasi. Samahani kuweka mawazo yangu, lakini kwa sababu neno la Mungu limeonesha wazi muktadha wa mjadala, angesema bado hujafika. Kama angetaka tu kwenda katika lugha ya kigeni, wanasema unachagua kusema nusu kikombe kiko tupu au nusu kikombe kimejaa. Badala yake akasema hiki ni nusu kimejaa. Kamwambia hauko mbali. Nimalizie hapa kusema hili.
kwa lugha hizo waliweza kumsikiliza, alijenga neema na hivyo walifunguka masikio yao, na hivyo ndipo inapokuja ile kauli ambayo ipo kwenye Isaya 42, ambapo aya ya 42 aya ya 3 ambapo anasema yeye na hatavunja mwanzi uliopondeka. Na hivyo ile namna ambayo inadhihirisha ya kwanza ya kwamba kusudio la Mungu ni kwamba yeye aliye tayari anamhurumia, yuko tayari yule ambaye yuko tayari kupokea huruma yake, Bwana hatammaliza, atamjenga. Kusudi lake ni kumsaidia aliye tayari. Na hivyo moyo uliopondeka uko tayari kusaidiwa. Wakolosai inasema maneno yenu yawe na munyu. Na kwa kweli hii kauli niliwahi kusoma miaka ya nyuma kidogo. Ukweli bila upendo ni ukatili. Lakini pia upendo bila ukweli ni unafiki. Hivyo yote lazima yaende pamoja. Lakini namna gani unayaweka pamoja? Yaende pamoja ukweli na upendo. Na Kristo aliyapeleka vizuri katika namna ambayo hakuumiza hisia za watu, lakini aliwasilisha ukweli. Asante sana mchungaji Tuvako. Ndiye mchungaji Mika. Nimependa yeye aliyokuwa anasema ukweli bila upendo ni ukatili. Ninataka ninyoshe, lakini nafikiri waliichagua vizuri. Angesema naweza kaa ukatili, lakini lazima uwe mkavu, usipokuwa na upendo lazima uwe mkavu. Moja ya mafungu yaliyonigusa sana ni hili la Isaya 42 mstari wa 3. Kwamba Isaya anasema kuwa kuhusu Yesu kuwa mwanzi uliopondeka hata uvunja. Na pastor amemeifafanua vizuri, na utambi utokao moshi hata uzima. Na akasema kwamba Yesu alikuwa na huruma nyingi kiasi kwamba alikuwa mwangalifu asiumize bila sababu hisia za watu au za mtu aliyemwendea kwa imani, au aliyekuwa na chembe chembe ndogo za imani katika moyo wake. Sasa niliona kuna maelezo katika ukurasa wa 99. Mwalimu, nitasoma tu, mwenye kiti sitaeleza. Sipokuwa kama Roho atanisukuma hivyo. Kwa mujibu wa nabii Isaya, Yesu asingevunja mwanzi uliopondeka wala utambi utokao moshi hata uzima. Kwa maneno mengine, Yesu aliwaponya waliochubuliwa kwa upole. Naam. Hakuwahukumu zaidi. Hebu fikiria maneno makali ya hukumu ambayo Yesu angeweza kumkemea nayo mwanamke aliyekamatwa katika uzinzi, au mwanamke Msamaria pale kisimani. Fikiria jinsi ambavyo angemkemea Simon Petro badala ya kumkana, baada ya kumkana kwake, au jinsi ambavyo angemkosoa kwa ukali yule mwizi msalabani. Lakini Yesu hakufanya mojawapo ya hayo. Maneno yake yalikuwa maneno ya tumaini, yalikuwa maneno ya neema, rehema na msamaha. Na ndio maana yanakuja yale maneno ya Paulo, kwa maneno yanu ya yawe ya neema siku zote kikolea munyu mpate kujua jinsi wapasavyo kujibu. Kwa hii natuonyesha kuna nyakati tunadhani ukipiga ndio umefanya vizuri. Na mimi nadhani hii ina apply kote. Yani unaona huyu mtu kakosea. Unajua mtu akikosea tayari ameshaumia kwa kiasi fulani. Unapiga pale pale kwenye kidonda. Kumbe unaweza ukatokea upande mwingine ukamfanya akatoka, sasa akasema vizuri, ukamsaidia. Na Yesu kuvunja mwanzi ambao ulikuwa unataka kuvunjika ali tusaidia kusimama. Amen. Nakushukuru mchungaji Mika. Ndio mchungaji Tuvako. Nashukuru sana mwenyekiti, nimeguswa sana na maelezo mchungaji Mika alivyoyaweka hapo. Ninaona kuna kitu pale kwenye ukurasa wa 95 kinachopelekana na swala hili la namna ambavyo alikuwa anashughulika na hisia, na hili linatuhusu. Ni swali. Lipo sehemu ile ya maswali ya mjadala, swali la pili. Sipendekezi kwamba tulijadili hapa, lakini nalisoma tu kwa sababu ya manufaa ya mpenzi mtazamaji na kutafakari kwa binafsi. Fikiria wakati uliposema jambo ambalo yawezekana lilikuwa la kweli, sahihi, hata pengine lililo hitajika. Lakini ulilisema vibaya, yani kwa mtazamo au sauti mbaya.
ulijifunza jambo gani kutokana na uzoefu huo ambalo laweza kukusaidia usurudie kufanya hivyo tena. Mathalani, kusubiri mpaka upoe kwanza kabla ya kusema. Mm-hmm. Au jambo jingine kama hilo. Kome hapo. Nashukuru sana wachungaji kwa uchambuzi huo mzuri. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia hiki, na leo tuko katika somo la nane, robo hii ya tatu ya mwaka 2020, somo linalosema kuhudumu kama Yesu alivyohudumu. Na mimi nimebarikiwa sana na uchambuzi ambao umepatiwa na wachungaji hao katika sehemu ya awali. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Mpenzi mtazamaji, tunarejea tena, ni kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Leo hii tuko katika somo la nane, robo ya tatu ya mwaka 2020, kuhudumu kama Yesu alivyohudumu. Na mimi nimebarikiwa sana na sehemu ya kwanza ya kipindi hiki. Na tunaporejea katika kipindi hiki cha pili, mchungaji Mika atatueleza kuna uhusiano gani kati ya kusamehewa dhambi na afya ya kimwili. Asante, asante mwenyekiti. Nadhani kuna jibu mahala, hata kabla ya ufafanuzi, ambao nadhani atakuwa amekusikia. Katika huduma ya Yesu duniani, mwenyekiti, moja ya vitu alivyofanya sana ilikuwa ni uponyaji. Alitoa pepo, alifufua wafu, aliponya magonjwa mengine waliopooza. Kuna visa vingi sana kwenye Biblia, na unaweza kashangaa kwamba huenda ni sehemu kubwa ya huduma yake. Swali ni kwamba kwa nini Yesu alifanya hivyo? Maelezo ni kwamba alitaka kuhudumia mahitaji ya kimwili ambayo yangefungua mlango au yangeweka wale huru kuwa tayari kihisia, kimwili na kiakili kwa ajili ya kupokea, kwa ajili ya uponyaji wa kiroho. Nitaka nisome maelezo madogo hapa, alafu katika ukurasa wa 92, Yesu alihudumia mahitaji ya kimwili ya watu ili aweze hatimaye kukidhi mahitaji yao ya ndani. Hitaji la kimwili ni eneo la maisha ambalo tayari watu wanahisi hawawezi kutatua tatizo wao wenyewe. Linaweza kuwa kuacha kuvuta sigara, kupunguza uzito, kupata mlo bora zaidi, kupunguza msongo. Linaweza kuwa hitaji la chakula, nyumba au matibabu. Linaweza kuwa hitaji la ushauri. Hiyo ni hitaji la kimwili. Lakini mwongozo wetu unasema hitaji kubwa kabisa la msingi ambalo Yesu alikuja kulitafuta na kulishughulikia ni hitaji la kiroho. Anasema ni kile ambacho wanadamu wanahitaji zaidi kuliko vyote vingine, hitaji la uhusiano binafsi na Mungu na utambuzi kuwa maisha yao yana umuhimu wa milele. Upatanisho na Mungu. Na unaweza hata ukapenda upate majibu ya haraka. Kwa nini hili linapewa umuhimu mkubwa kuliko hata kuponya magonjwa? Utaponywa, alafu baadaye tena utakufa. Utafufuliwa, alafu utakufa. Kwa hiyo anaposhughulikia lile kubwa, analeta utatuzi wa milele. Yaani leo ni sawa, kuna mtu anahitaji chakula, unatakiwa umpatie na kuonyesha upendo. Utampatia. Lakini kesho atakufa tena. Ukitaka kumpa kumfikisha kwenye kukidhi hitaji lenyewe la msingi, akutanishwa na Mungu, uhusiano wake ujengwe, aandaliwe kwa milele. Amen. Hilo ndilo lililokuwa kubwa la Yesu. Ndio maana maelezo yaliyotolewa katika sehemu nyingine ya mwongozo huu, utaona kuna wakati aliondoka
akaacha watu wanaomsubiri. Watu walikuja wengi, lakini akaambia wanafunzi, twende kwingine nikahubiri huko nako. Sasa alifanya hivyo. Kuna visa viwili ambavyo vilitolewa katika sehemu hii ambavyo vinaonyesha kwamba kulikuwa na alipoponya, kuna wakati alihusianisha moja kwa moja na maisha yao ya kiroho. Kwa mfano, mwanamke mwenye kutoka damu katika Marko 5 mstari wa 25 hadi 34. Kuna yule mama alikuwa ametoka damu mfululizo kwa miaka 12. Uliposema 12 nikakumbuka na mtoto wa Yethro aliyekuwa anataka kufa. Ambaye naye alikuwa na miaka 12. Kwa hiyo huyu mama miaka yote ya umri wa mtoto huyu alikuwa ameteseka. Na alipitia kwa waganga wengi. Na walihusianisha na hali yake ya kiroho. Alikuwa ametengwa. Na Yesu anapohitimisha pale anamwambia, enenda zako usiwe na msiba wako tena. Kwa hiyo anahusianisha kwamba uende na uwe na amani kabisa. Yesu alipomponya, kuna huyu wa Mathayo ambaye Yesu alimponya akamwambia, nafikiri yule aliyekuwa amepoza, akamwambia jipe moyo, umesamehewa dhambi zako. Alikuwa amebebwa ameletwa kwenye mati ile, na Yesu aliposema pale umesamehewa dhambi zako, ikaleta shida kweli kwa wale viongozi wa dini. Paka Yesu anauliza, shida ni nini? Ni kusema umesamehewa dhambi au kumwambia jitwike godoro uende? Lakini akamwambia, ili mjue kuwa mwana wa Adamu ana uwezo wa kusamehe dhambi. Na akamwambia ile. Ni kwa sababu kwa Yesu cha muhimu ni hicho. Mimi nadhani somo hili linatufundisha kitu kikubwa sana hapa. Mwenyekiti, cha kwanza tushughulikie mahitaji ya watu. Amina. Anahitaji nguo apewe nguo, anahitaji chakula apewe chakula, anahitaji kutembelewa atembelewe. Tukidhi mahitaji yao. Lakini tusisahau kwamba tukiacha kushughulikia hitaji la uhusiano wao na Mungu, hatujawasaidia kiasi cha kutosha. Asante sana mchungaji Mika. Sasa mchungaji Tuvako, kuna hatari gani ya kupenda zaidi miujiza ya uponyaji kuliko injili? Nakushukuru mwenyekiti kwa swali zuri. Kwamba kuna ulinganifu kati ya uponyaji na injili ni jambo la msingi sana kuzingatia muktadha wa jinsi Bwana Yesu alivyotenda. Nianzie kwenye mazingira usuli katika kilichotokea kabla ya tukio ambalo mchungaji Mika amelidondoa tayari, amegusia kidogo. Lakini nianzie kwenye Mathayo sura ya 4 anapozungumzia juu ya kile ambacho alikifanya katika kuhudumia watu. Ninadhani kama kuna taarifa katika vitabu vya injili iliyosheheni mambo makuu ambayo Bwana Yesu aliyafanya, pengine sijui kama inazidi hizi ambazo zimeandikwa kwenye Mathayo sura ya 4 na Mathayo sura ya 9. Yaani ni mambo makubwa mno ambayo yamewekwa katika mistari michache. Ninasoma kwenye aya 23 hadi 25 kwa ajili ya manufaa yetu na mpenzi mtazamaji. Aya 23 ya Mathayo sura ya 4 inasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote. Wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli. Kumbuka Dekapoli kule alipokwenda yule jamaa aliyekuwa amepagawa na mapepo, alipona akaambiwa arudi huko. Na Yerusalemu na Uyahudi na ngambo ya Yordani. Nidokeze hiki, kinaonekana kwenye aya 23. Unajua unaposema ugonjwa ni rahisi kutaja jina la ugonjwa. Iwe ni saratani hata leo, hata iwe ni corona, hata iwe ni kifua kikuu, hata iwe ni ukimwi, hata iwe ni chochote, ni rahisi kutaja. Udhaifu ni ngumu.
kwa sababu unaweza ukawa ni madawa ambayo yamekufanya ujisikie vibaya na hivi. Yeye hakukomea kuponya ugonjwa, aliponya mpaka na udhaifu wa kila namna. Na anaisema hiyo pia, sitaisoma hiyo sasa, lakini ipo kwenye ile Mathayo 9:35. Ninapomalizia katika jibu la swali hasa la msingi, naenda kwenye Marko 1 inapotaja mambo machache. Marko sura ya kwanza aya ile ya 32 ipo pale katikati katika kurasa ule wa 93. Marko sura ya kwanza ni vizuri tukaisoma. Inasema hivi, aya 32 naanza akisema, hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote walikuwa hawawezi na wenye pepo, na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni. Akaponya wengi walikuwa na maradhi, waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi, wala hakuwaacha pepo kunena kwa sababu walimjua. Yaani hata pepo walijua huyu bwana hatumwezi. Na anasema aya 35, hata alfajiri na mapema, ni nadhani hiyo kwa ajili ya muktadha niende mpaka 39. Akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Simoni na wenzio wakamfuata, na walipomuona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hiyo na alitokea. Akaenda akaihubiri akihubiri katika masinagogi yao katika nchi yote ya Galilaya, na kutoa pepo. Hakomei kwenye kufanya miujiza. Anapofikia hatua hii, inaleta swali. Baada ya kwamba afanya miujiza siku nzima, siku inayofuata wanapokuja wengi zaidi kwa ajili ya miujiza, anasema ninaenda na huko kuhubiri injili. Jibu rahisi. Msingi wa habari njema ya Kristo niungane na kile ambacho mchungaji Mika alitangulia kukifafanua. Ni habari njema ya ufalme wa milele. Haikomei tu katika kupona miili leo. Na msisitizo wa Kristo ulikuwa habari njema ya ufalme, na hivyo kupona mwili hakukuachwa, lakini la msingi zaidi ni la milele kuliko mwili huu ambao unadumu kwa muda mfupi. Na yawezekana, inawezekana kabisa, baada ya kuponywa hawa watu siku nzima ya kwanza, wanaokuja siku ya pili huenda hata hawahitaji habari njema ya ufalme. Wanataka tu wapone miili, kwa sababu hiyo ndio hitaji la kibinadamu. Tunataka vitu vya sasa, kesho sio hoja sana. Na hivyo Bwana Yesu anasema habari yangu ya muhimu ya juu kuliko vyote, sio tu kwamba huyu aliyekuwa na alikuwa amedhoofika leo anatembea, sio huyu aliyepooza leo amesimama. Habari njema ni kwamba aupokee ufalme, aishi milele. Nimalizie kwa kulisema hili. Uhusiano upo hata kati ya umaskini na utajiri na ufalme wa Mungu. Sio lazima ukiwa maskini utaokolewa, wala sio lazima pia kwamba ukiwa tajiri utapotea. Kwa nini nalisema hilo hapa? Ni kwa sababu miujiza ya Kristo haikujikita katika mambo ya muda mfupi. Utajiri au maskini katika dunia hii ni mambo ya muda mfupi. Swali hilo limewekwa katika mwongozo wetu pale chini, kwamba hivi mtu anawezaje kuwa maskini na kaishi maisha yake yote huku akimwamini Yesu, au mgonjwa? Fundisho nalolipata leo katika kujibu swali hili ni kwamba ni azma ya Mungu ambayo ilidhihirika katika Kristo, ya kwamba tupokee ufalme bila kujali hali zetu. Haya mengine ni matokeo yake. Tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mengine yote mtazimishiwa. Amina. Asante sana mchungaji Tuvako. Sasa mchungaji Mika, Ukristo wa kweli utaonekanaje siku ya hukumu? Sasa mwenyekiti, nitaje tu vitu vitatu. Kwanza, katika mafundisho ya Yesu ya mwishoni kuna mifano, sio niseme mitatu, inayotajwa. Mfano wa wanawali 10 ambao natukumbusha juu ya umuhimu wa Kristo kujazwa Roho wa Mungu. Mfano wa pili ni ule wa talanta ambao natukumbusha kwamba tunao wajibu wa kutumia kwa uaminifu karama ambazo Mungu amempatia kila mmoja wetu.
Na mfano wa tatu ni ule wa tuseme kondoo na mbuzi. Katika Mathayo 25 ambapo Yesu anagawanya kati ya kondoo na mbuzi. Kondoo anakaa mkono wa kuume, bila shaka mbuzi wanakaa kushoto. Na mfano ule unatukumbusha kuwahudumia watu wengine kwa moyo mweupe, wahitaji kwa moyo mweupe. Lakini katika eneo hili tunakumbushwa hivyo vyote ni sehemu ya Ukristo, kwamba hata Yesu alipokuwa anaponya na kukaza juu ya kuwahudumia hawa, ni kwamba anaona mbele zaidi ya kuwahudumia tu gerezani. Anaona kwamba katika shida yake, mbele yake zaidi kuna shida ya kiroho. Kwa hiyo lengo, ingawa anaanza hapa, ni kufika kule kwenye kiroho. Na nimeona maelezo haya na ataja nsema, ingawa mfano huu uzungumzia kukidhi mahitaji halisi ya kimwili, kipengele cha kisa ambacho hatupaswi kukipuuza. Je, kuna uwezekano wa kuwepo jambo jingine hapa? Kuna njaa na kiu iliyofichika kwa Yesu kutokuwemo katika mioyo ya mwanadamu ambayo ina shauku ya kukidhiwa? Alafu nikiruka pale chini kidogo, anasema ugonjwa wa dhambi unaleta kifo, lakini nabii anatuelekeza mahali palipo na tiba yake. Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana. Yesu ni tiba ya ugonjwa unaotishia afya ya roho zetu. Kwa hiyo ingawa alikuwa anashughulika na hiyo, lakini alitaka wajue kwamba anashughulika na tiba ya ugonjwa wa dhambi. Na kwa swali lako ulivyouliza kwamba Ukristo wa kweli unatuhusisha katika kujihudumia katika maeneo hayo, kwamba ujazo Roho Mtakatifu, utumie karama ambazo Mungu amekupatia, udhihirishe upendo wako, lakini usiji ukaishia katika kushughulika na kumelekeza tu kwa matatizo ya muda, bali umuelekeze katika tiba ya tatizo kubwa zaidi ambalo ni la dhambi. Ndio maana hata watu wanapoandika vitabu, watu namwambia unapotatua tatizo, tazama na lile jingine kubwa. Maana unaweza ukamwambia mtu, yani wanasema kama unafieka mti lakini unafieka tawi, itachipuka tena. Kwa kuna namna ya kung'oa tatizo kubwa, ni tatizo la dhambi. Kwa hiyo upendo kwa mtu aliyejazwa na Roho, ambaye anatumia karama zake vizuri, utamsaidia kuwahudumia watu kwa moyo mweupe katika shida zao za muda na katika shida yao kubwa ya dhambi. Amina. Asante sana mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo mzuri. Mchungaji Tuvako, unakumbuka tukio gani zuri lililookoa watu kutokana na huduma kwa jamii iliyofanywa na Wakristo? Nashukuru mwenyekiti. Hilo swali ni zito. Lakini nakumbuka matukio kadhaa. Pengine nikumbuke moja ambalo sitalisahau, ni miaka mingi kidogo, na lilifanyika kwenye jiji la Arusha mwishoni mwa miaka ya 80. Kulifanyika mikutano mizuri sana ya injili, na ilienda kwa kweli kulingana na utaratibu ambao ninaweza kusema kielelezo kikuu akiwa Kristo, kwa maana ya kwamba ilikuwa mikutano ya injili, lakini pia kukawa na taratibu za huduma za afya, na wakafanya kile walichokiita kwa lugha ya kigeni health expo, yani maonesho ya afya. Basi wakawaleta wataalamu wa afya, wakaleta vifaa, wakaleta tiba za yale matatizo tunaweza kusema ya rahisi, yaliyo magonjwa ya rahisi kutibiwa. Wakafanya hiyo taratibu katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha. Ninachokumbuka ni kwamba siku za awali, juma la kwanza la mikutano ambayo ilichukua kama majuma matatu, juma la kwanza ilikuwa kana kwamba watu walikuwa wachache, lakini wakaambizana juu ya habari ya kupimwa afya zao. Na hivyo juma la pili wakaja wengi, mji ukafumuka, kwa sababu kulikuwa na utaratibu wa kupima afya bure, na wanapewa maelekezo na wale wataalamu wa afya, na wanapewa maelekezo ya namna ya kuishi wale wengine wenye matatizo ya magonjwa aliyogundulika pale, na halafu wanaketi na wanasikiliza habari njema za ufalme, na nyimbo zikaimbwa nzuri kwenye kwaya zilizokuwepo. Na hivi niseme kwa ufupi, ni mkutano ambao ulibatiza watu zaidi ya 400. Amina. Lakini kwa sababu huduma
iliyotangulizwa haikwenda yenyewe, ilifikia jamii kwa kulingana na mazingira yake, na nilibarikiwa kuwa sehemu ya timu ile kwa kushuhudia watu wakimiminika kwa Kristo kwa sababu huduma iliwafikia ambayo ni ya Kristo. Amen. Asante sana mchungaji Tuvako kwa uzoefu huo. Sasa mchungaji Mika, kwa ufupi utuhitimishie somo letu la leo. Kwa amenivuta kutaka na mimi niseme, lakini nadhani kulinda muda. Leo tumetazama kuhudumu kama Yesu alivyohudumu. Nadhani somo la muhimu sana, kwa sababu kwa kweli mimi binafsi sijafika hiyo ngazi. Yaani kuna hatua kubwa. Kuwatazama watu na ukatazama kama watu ambao wana mazuri ndani yao. Kama Yesu alivyotazama na ukaamsha yale mazuri ndani yao. Kujibu kwa namna ambayo haichokonoi na kuleta mijadala na mivutano isiyokuwa ya lazima. Kuona mahitaji na kuanza kuyashughulikia ili yafungue mlango kwa ajili ya hitaji kubwa zaidi la kiroho. Kujua maneno ya kusema na namna nzuri ya kuyasema na wakati mzuri wa kusema. Ninaona kwamba katika maisha ya Yesu na huduma yake tunajifunza kwamba kwa kweli inabidi tujisalimishe kwa Roho Mtakatifu, tujazwe Roho, na kwa kutumia zile karama ambazo Bwana ametujalia, basi tuzitumie ili tuweze kuhudumia watu kwa kudhihirisha ule upendo, ili wakiona upatanifu wa maisha yetu na mafundisho yetu na upendo ule ambao unafundishwa kwenye neno, waamshwe kumtafuta Yesu. Na naamini kwamba tukifanya hivyo kwa kujisalimisha kwa Roho inawezekana, maana mwongozo wetu miongoni mwa mambo uliokuwa unasema siku ya Alhamisi ilikuwa inasema kwamba Yesu anatarajia anatamani kukidhi mahitaji hayo ya watu kupitia kwetu. Na kwa hiyo tutakapotoa hiyo nafasi, Yesu atakidhi hayo, na kutakuwa na kundi kubwa pamoja na sisi ambao watakamilishwa kwa ajili ya umilele. Amina. Amina. Nakushukuru sana mchungaji Mika na washukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ndivyo tunavyohitimisha somo la nane katika robo ya tatu ya mwaka 2020, kuhudumu kama Yesu alivyohudumu. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi wa kina ambao umepatiwa na wachungaji hapa. Ninaamini kwamba itakuwa hitaji lako kumuomba Mungu akusaidie ili uweze kufanya huduma yako kama ambavyo Yesu angeifanya. Basi endelea kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 3 kamili usiku, Ijumaa saa 1 kamili jioni, na siku ya Sabato asubuhi saa 12:30, ili uzidi kubarikiwa na mjadala wa wenye uchambuzi wa kina unaoletwa kwako na wachungaji kupitia kitabu cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Na tunapohitimisha somo letu la leo, mchungaji Tuvako atatupatia ombi la kufunga. Tuombe. Baba yetu na Mungu mkuu, wewe ambaye ni mwokozi wa maisha yetu, wewe Kristo ambaye ulitoa vyote ili tuweze kupata vyote, jina lako nalitukuzwe. Tunakushukuru kwa sababu umetufundisha tena leo ya kwamba kuna namna ambayo inafaa kufikia jamii. Umetufundisha namna ambayo ni tabia yako. Na tunatambua tukiangalia na kutafakari ya kwamba kwa kweli tumepungua sana. Tusamehe katika kupungua kwetu, na utujenge kwa namna ambayo tutaiakisi tabia yako katika jamii. Mbariki mpenzi mtazamaji, mpatie neema yako kama ulivyo nena kwa neema na kutenda neema yako katika maisha ya watu wako. Tunakusihi ukamponye aliye mgonjwa, ukamrehemu anayehitaji rehema yako, na ukatusamehe dhambi zetu. Asante kwa sababu umetusikia na unatuokoa, katika jina la Bwana wetu Yesu. Amina. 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 Wachungaji nawashukuru sana. Asante sana. Karibuni tena wakati ujao. Basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki katika kukuletea kipindi cha leo, waandaji wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka katika idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo, katika kamera mtambo Mgereza akichanganyia picha Yose Bryson, na mafundi mitambo yetu Lamek Kabwebwe na Mwai Mbuji,
Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli. Hadi wakati mwingine, endelea kutazama vipindi vya Hope Channel Tanzania. Mungu akubariki sana.